Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Inaenda kumuongelea huyu. Hapa anamuongelea Harmonize na baby wake. Hapa simuongelee mwingine, anamuongelea Kajala pamoja na Harmonize, maana ndio newcomer in town. Barabara inaonekana kabisa kwa jamani, haba limekolea na limekuwa sola nchi hii. Japokuwa baby mama anapiga maneno maneno yake, lakini hivi ninavyoongea na yeye jamani, Kajala amejichora tattoo ya Harmonize na upande wa Harmonize amejichora tattoo ya Kajala. Vote navipenda. Ila inategemea. Okay. Lakini naweza nikasema napenda kuigiza. Baba una sifa. Sasa ndio yani unajua mimi niko kama yani kamera inapowashwa na kuwa kama simba. Nice. Yani naondoa, yani yule Ben Kinyai anaondoka. Anakuja mtu mwingine tofauti kabisa.